jowetegi mamoko riwruoge mag saga gino mabende biro konyogi yudo chiro makare ne yuto margi. Kagiloso romo mar jopur magetonono kenge ne manoketi mar chwalo nyime migao mar pur, jokanyo sekta nowacho ni kaunti ma Trans Nzoia nigi nyalo mar yuto mokalo makmana ni nok mar omenda rocho chenro mag jopur. Bedo ni onge chiro makare ne yuto mar jopur en achiel kuom gigo makoro duoko dwach jopur chien, gino ma jokanya sekta no naro ni riwruoge saga kod ohala matindo biro loko. So tunahimiza watu waweze kutembea kwenye vikundi. Ukiangalia pia serikali kuu imeangazia mambo ya one world, one cooperative, na hapa Trans Nzoia County hiyo pia ndio objective agenda ya governor, ili kuhakikisha kuwa kila ward imekuwa established na cooperative, ili watu waweze kutembea kama unit. Tuko na zile za dairy, tuko na zile za na marketing cooperatives, so tuko na aina mingi sana ya cooperative katika Trans Nzoia County. Kuna housing, kuna investment, kuna consumer cooperatives. Zote tumeweka wananchi wa Trans Nzoia katika hiyo aina ya cooperative, so that they can be able to leverage on the issues of economy of scale katika Trans Nzoia hii. Naona kazi ambayo wanafanya, vyama vya ushirika vinaamuka katika mambo ya capital injection. Wamejaribu kusaidia pia vyama vya ushirika ambavyo viko chini vinaweza kuweza kuamuka, pia capacity building pia wanaweza kusaidia. Ndio tunaona sasa via hata ukali ya uongozi katika vyama vyetu.